Orgoti yala. Eh, Orgoti yala. Gonna chabofa. Agonna buta. Chorgoti yala. Yes. Unachone lugoni mata gugumbia gwenda siyalo lagine gagumbuka chichawamambia gitu. Ego efi. Na gumbia tasa tu will rest. Tumarudi tena tisia. The ninth tradition. Last year lugua fire. Sae na fire blast moto. Na waga waga. Yes. Unasema timu yage ni. Education. In Mutomo, eh, Gisunguna and Fugresita Chuma, oi, Takdarigo Garibu. Education, inclusive COVID-19 in Mesgatangu Corona Yante. Intervention for children with disability. Yet, Unucho Gunele challenge, what to let disabled Nabutia or Gatia Corona, sanitizing the Futumingi. Yota Tagua disgust logo, yes. Usugose, Nagometara 29. Tametara 25, sorry, usugose gugwan, unaweza follow nota nomadic, kwa sababu this time inafanywa in a unique way. Umesema social distancing, yani mtu sigarabayane, sasa ego baga imetufugia ergonomic distancing, muonana basa, basa magua shita na gumambia, umesema usuguse na mugono, baga imekatago mfugo, gila male na musoto. Anyway, tara 25, usugose kuduchoin, watanabo man gandu, a disabled man has already done. Yes. Unachua no, they are advocating for the disabled one. Na tara 25 tutagua isi yolo. Na mimi sibendagi gari kwa sababu nikibanda gari wa rufa gari na sigia kutabiga miri na niamata. Mira na amata sibendi sasa. Waja mimi nitangulia na mugu au wataniguta. Yes. So, ayo ni kujibarabaya. In fact, nikifika kwa barabara nikichoga. Guys and gauge, watch a mini answer gutembea, I want a gucha nagari, gari in fed one. What an batam belle, watch a mini and angus yellow. What an batam belle. Yet, at a nini musugosa gucha gucheni.